How happy are you, Shem? Unafuraha kiasi gani, Shem? For you to gain your precious companion. Kupata mwenzio ambaye ni wa dhamana sana. Whose profit is worth more than silver and gold. Ambaye dhamana yake ni zaidi ya dhahabu na fedha. Nothing you desire is compared with her. Hakuna chochote ambao unatamani ambayo inaweza kulinganishwa naye. Therefore, sasa, all the riches and wealth are on her hands. Utajiri wote na rasilimali ziko mikononi mwake. Shem, you are now safe from loose women. Sasa uko salama, Shem, kutoka kwa wanawake wasio na nidhamu. Who from adventures with their smooth words. Wanawake ambayo ni hatari sana kwa maneno yao. Who forsake the covenant of God. Ambayo wameacha agano la Mungu. Therefore, sasa, let faithfulness not forsake you. Uaminifu usiondoke kwako. Francisca, you are now secure from men whose parts are crooked. Sasa uko salama kutoka kwa wanaume ambao njia zao hazijanyooka. Who are devious in their ways. Ambao ni hatari katika njia zao. Do not be a nagging wife. Usikuwe mwanamke ambaye anapiga kelele sana. Otherwise you prefer to live up the roof. Ila atatamani kuishi katika paa la nyumba. Your marriage is blessed. Ndoa yenu imebarikiwa. Blessings of the Lord fall on you. Baraka za Bwana ziandamane nanyi. And will add no sorrows in it. Na itaongeza uchungu ndani yake. Amen. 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 Amen.